mimi nimeshinda Kikuyu leo. Hawa sio wanyama, ni wananchi tunatangamana nao. Na najua wale wachochezi, wale uliona wakimobilize watu ile siku ya public participation, wangetarajia na wangefikiria ya kuwa watu wana shughuli na mambo ya siasa. Wananchi ni wananchi werevu. Hata wananchi wa hapa kwetu ni wananchi werevu. Wanajua mjumbe na wabunge wote wamechaguliwa kwa kazi zao na wanazitekeleza. Baadhi ya hiyo kazi is to make sure that there is oversight, meaningful oversight kwa executive. Na sio tu naibu wa rais, mawaziri, hata rais mwenyewe, katiba imewapea wabunge nafasi ya kumngatua mtu yeyote mamlakani asipofanya yale mambo yanagusia mambo ya wananchi. Mimi naenda kufinish kuma nimaliza mambo ya impeachment ili tukue na deputy president mwingine mwenye hata tuletea mambo ya aibu, mwenye hata tutotea kama mambo ya kabila, mwenye hata kuwa kati yetu na maendeleo yetu. Kwa hivyo kwa TV